Luis Maya Ministries. Sawa basi, wikendi hii nitafundisha mfululizo kuhusu majina yote ya ukombozi wa Mungu yaliyo katika Biblia. Na kichwa cha mfululizo huu ni Mungu ni nani? Na nafanya hivyo si kwa faida yenu tu, bali kwa faida ya watu walio duniani ambao hawamjui Mungu kabisa, au wanafikiri wanamjua Mungu lakini hawamjui. Unaona, natatizwa kwa ajili ya jinsi watu wanavyowekwa chini ya shinikizo la kutomwamini Mungu. Na pia kuna watu wengi wanaomwamini Mungu lakini wanaahirisha kumtumikia Mungu mpaka wakati mwingine utakaofaa zaidi maishani mwao, ambacho ni kitu hatari sana, kwa sababu hakuna mtu anayejua wakati Mungu atamchukua. Na nafikiri ikiwa mtu yeyote, nataka msikilize kile nitakachowaambia. Nafikiri mtu yeyote ambaye anajua, ambaye kweli anajua Mungu ni nani, hawezi kukataa kumwamini, wala hawezi kukataa kuwa na uhusiano naye. Siwezi kuamini kwamba mtu yote aliye ndani ya jengo hili usiku wa leo na hajampokea Kristo kama mwokozi wake, baada ya kunisikiliza usiku wa leo, sidhani kama kweli anaweza kuondoka mahali hapa bila kufanya uamuzi kwamba napaswa kuwa na uhusiano wa kibinafsi na Mungu ambaye tunamzungumzia usiku wa leo. Kusema ukweli, nafikiri watu humuelewa Mungu vibaya sana. Nafikiri yeye hulaumiwa kwa vitu ambavyo hakuvifanya, na watu hawamshukuri kwa vitu vingi vizuri ambavyo yeye huvifanya. Mara nyingi sisi humlaumu kwa matatizo yetu, lakini kitu kizuri kikitokea, tunasema ni sisi ndiyo tumekifanya. Ni sharti tukumbuke kwamba tuna adui, jina lake ni Shetani, Lucifer, Ibilisi, yule muovu, muongo mkuu. Na Biblia inasema kwamba yeye huja kama malaika wa nuru ili awapotoshe watu. Na nilikuwa nafikiri kuhusu jambo hilo leo. Unajua kwamba huyo malaika wa nuru, na nafikiri hilo ndilo jambo ambalo Shetani anafanya duniani leo hii, na ananifanya kwa ufanisi mkubwa, na amekuwa akifanya hivyo kwa ufanisi mkubwa tangu zamani, lakini nafikiri kuna leo hii amepata ufanisi mkubwa zaidi. Naamini kwamba anawafanya watu wengi waamini kwamba yale yaliyo maovu ndiyo mema. Na ni muhimu kwetu sisi kama waumini kusaidia katika njia hiyo iliyonyooka na nyembamba inayotuelekeza katika uzima, na tuwe katika dunia lakini tusiwe watu wa kidunia. Tuko duniani, na ikiwa tuko hapa na tuko hai wakati huu katika historia, basi tuko hapa kwa kusudi fulani. Na naamini kwamba Mungu ameweka kila mmoja wa watu wake mahali fulani maalum katika jamii. Huenda ni mahali pako pa kazi, huenda ni mtaa unaoishi, huenda ni katika shule yako. Mungu amekuweka hapo kwa kusudi fulani, na wewe ni nuru mahali penye giza, na unahitaji kuhakikisha nuru yako inaangaza mahali ulipo. Na hatuhitaji kuwa watu wa kidini na tujaribu kusomea kila mtu Biblia kila wakati au tuwahubiria watu kila wakati. Tunahitaji kuwa na uhusiano wa ndani na wa kibinafsi na Mungu, tuwe na uwepo wake maishani mwetu, ili katika mienendo yetu na jinsi tunavyowatendea watu wengine, watu wataona kwamba kuna kitu tofauti maishani mwetu. Si kwamba sisi ni bora zaidi, bali kwamba kuna kitu tofauti maishani mwetu. Tuna amani, tuna furaha, tuna utulivu, tuna upendo, tuna ukarimu ambao hawajazoea kuona. Na baadaye watataka kujua ni nini hicho ambacho kiko tofauti maishani mwetu. Amen. Sasa, kuna mamia ya majina ya Mungu katika Biblia, na kila moja linawakilisha kitendo fulani ambacho yeye hufanya. Kwa mfano, kile unapohisi amani, wangapi kati yenu wamewahi kuhisi amani maishani mwenu? Kile unapohisi amani, huyo ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye mfalme wa amani. Kila mtoto anapozaliwa, hiyo ni kazi ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayetupatia uhai. Amen. Kwa kweli tunaona kazi ya Mungu kila siku kwa njia nyingi sana, hata huwezi kuamini, lakini hatuzingatii kile anachofanya. Tunahitaji kuzingatia zaidi kile anachofanya. Biblia inasema kwamba yeye yuko kila mahali,
yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Huwezi kuwa mahali popote ambapo Mungu hayuko. Huwezi hata kwa sekunde moja, huwezi hata kwa nusu sekunde ya maisha yako kuwa mahali popote ambapo Mungu hayuko. Hata wakati bado ulikuwa unatenda dhambi na ulikuwa muovu na ulitenda matendo maovu, Mungu bado alikuwa pamoja nawe wakati huo. Na mara nyingi alikuzuia kufanya maamuzi mabaya na ya kipumbavu, au hata kama tulifanya maamuzi hayo, alitukinga kutokana na mashaka makubwa ambayo yangetupata, pengine kwa sababu kuna mtu aliyekuwa anatuombea wakati huo. Pengine kwa sababu mtu alimlilia Yesu kwa niaba yetu. Yeye ni mweza yote. Hiyo inamaanisha ana nguvu zote. Hakuna tatizo ulilo nalo ambalo Mungu hawezi kulitatua. Hakuna hata moja. Chochote kile ambacho kinakutatiza usiku wa leo unaweza kukisahau. Kwa sababu Mungu anaweza mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyatumainio, tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu yake itendayo kazi ndani yetu. Yeye ni mjua yote. Hii inamaanisha anajua kila kitu. Hakuna kitu ambacho Mungu hakijui. Kama mtu angelikuambia, Joyce Meyer ni nani? Nimesikia jina lake likitajwa. Yeye ni nani? Nina uhakika kwamba uende utasema kitu kama, oh, yeye ni yule mwanamke anayeonyeshwa katika runinga. Au yeye ni yule mwanamke anayefundisha Biblia katika runinga. Unajua, yule mwenye sauti ya kipekee. Na kimsingi utamwambia mtu huyo, utamwambia jina langu na umwambie mimi ni nani. Mmemwona mchungaji Mike hapa jukwani usiku wa leo. Kama ningemuuliza mtu ofisini mwetu, mchungaji Mike ni nani? Anaweza kusema yeye ni mchungaji wa wafanyakazi hapa katika Joyce Meyer Ministries. Niambie mengi zaidi kuhusu Mike. Unajua yeye ni mtu mzuri sana. Anajua kutia watu moyo. Yeye huwaombea watu. Anapenda watu sana. Unajua yeye yuko hivi na yuko vile. Na yuko hivi na vile. Kwa hivyo majina yana maana. Majina yana maana. Na yalikuwa na maana zaidi wakati Biblia ilikuwa inaandikwa kuliko wakati huu. Kwa mfano, Abrahamu hapo mwanzoni alikuwa Abrahamu. Na kila jina lake lilipotajwa lilionyesha kitu fulani kinachomhusu. Mungu alipoamua kwamba Abrahamu atakuwa baba wa mataifa mengi, ambayo haikuwezekana kwa sababu alikuwa hana mtoto na alikuwa ameshapita umri wa kupata watoto, alibadilisha jina lake kutoka Abrahamu na akamwita Abrahamu, inayomaanisha baba mkuu. Basi baada ya hapo, kila mtu alipotamka jina la Abrahamu, alikuwa anasema kwamba yeye ni baba. Majina yana maana kubwa, na nafikiri huwa tunakosa kitu cha maana katika utamaduni wetu kwa sababu hatuna ufahamu wa kina kama inavyotakiwa kuhusu haya majina ya ukombozi ya Mungu yaliyo katika Agano la Kale. Lakini habari njema kabisa ni kwamba majina hayo yote yanaunganishwa pamoja na kuwa jina moja katika Agano Jipya, na hilo ni jina la Yesu, jina lililo juu ya majina mengine yote, kwamba kwa jina la Yesu kila goti lipige. Amen. Leo nilikuwa na wazo la kuchekesha kidogo. Nilifikiria kuhusu wale watu wote wasiomwamini Mungu ambao hutumia jina lake kila wakati. Nafikiri ni jambo la kuchekesha kwamba watu wanaodai kwamba hawamwamini Mungu bado wanashindwa kuacha kutumia jina lake na kuondoka katika uwepo wake. Ingawa hawataki kuamini, bado ndani ya nafsi zao wanaamini kwamba yupo. La sivyo, kwa nini waendelee kutumia jina lake? Basi nadhani kwamba wao wanaamini kile ambacho hata hawataki kuamini, na hata hawajui kwamba ndani kabisa ya nafsi zao wanaamini kwamba yupo. Mungu ni nani? Katika Wafilipi 3:10, Paulo aliomba kitu ambacho nataka tukiangazie, kwa sababu nafikiri ni kitu ambacho tunapaswa kukiombea mara kwa mara. Na nafikiri ni jambo la kusisimua, kwa sababu Paulo tayari alikuwa ameandika sehemu kubwa ya Agano Jipya, lakini bado anaomba amjue Mungu zaidi. Nafikiri tunahitaji kuomba tumjue Mungu kwa ndani zaidi. Tafadhali usitosheke na ufahamu mdogo kuhusu Mungu ulio nao kichwani mwako. Mjue Mungu vyema. Pengine unasema, unaweza kumjua Mungu kwa njia gani? Basi utajua jambo hilo hapa. Paulo alisema, kusudi langu kuu, na napenda hiyo,
Angeweza kusema mambo mengine mengi, lakini alisema, sikiliza, kuna kitu kimoja ambacho nimeazimia kufanya. Nataka kumjua Mungu. Na hakuwa anazungumza kuhusu kumjua Mungu peke yake. Alisema, nataka kumjua Mungu. Nataka kutembea naye maishani mwangu. Nataka kuweza kutambua wakati Mungu anafanya kazi maishani mwangu. Amen. Kuanzia mambo makuu mpaka mambo madogo madogo ambayo hayawezi kuwa na maana yoyote kwa mtu mwingine ila wewe tu. Hivi majuzi Mungu alinifanyia moja hapo ya hayo mambo madogo ili anionyeshe tu kwamba yuko pamoja nami. Si ni jambo la kupendeza wakati Mungu anakuonyesha kwamba yuko pamoja nawe? Amen. Nawasihi sana mzingatie wakati mambo hayo madogo yanatokea maishani mwenu. Unaona, nilikuwa katika kanisa kwa miaka mingi sana, lakini kamwe sikutambua mambo kama hayo. Kwa sababu ingawa nilimpenda Mungu, nilikuwa nimeokoka. Niliamini kwamba ningelienda mbinguni kama ningefariki wakati huo. Lakini sikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Na sijui ni watu wangapi wako hapa usiku wa leo au hasani wangapi wanatutazama katika runinga ambao wako hivyo. Unaamini kwamba Mungu yupo, lakini huna uhusiano wa ndani wa kibinafsi naye. Huenda hata unaenda kanisani kila Jumapili na unasikiliza mahubiri pengine kwa dakika kama 20 hivi na unaimba nyimbo kadhaa katika kitabu cha nyimbo na pengine unafanya mambo kadhaa ya kidini ambayo wewe hufanya Jumapili asubuhi. Kisha unaenda nyumbani na humfikiri Mungu kwa wiki nzima. Biblia haizungumzi mambo hayo inapotuambia tunapaswa kumjua Mungu. Tunahitaji kumjua vyema. Mimi daima huwa naendesha makongamano na semina, kwa hiyo sina budi kuwa mbele katika yale ninayofundisha hasa katika fikra zangu. Kwa hivyo hata nilipokuwa najitayarisha kwa mafundisho haya, tayari nilikuwa natayarisha mambo nitakayotumia katika kongamano linalofuata ambalo litakuwa mjini Colorado Springs wiki mbili zijazo. Kwa hivyo huwa nina uhakika kabisa kuhusu jumbe tatu za kongamano hilo, na nilikuwa na mafundisho tayari kwa ajili ya jumbe hizo tatu, lakini sikuwa na uhakika sana kuhusu ujumbe wa nne. Kwa hivyo niliomba kwa muda mfupi na nilihisi moyoni mwangu kwamba Mungu alitaka nihubiri kuhusu wasiwasi. Kisha nilikuwa nataka kuondoka ofisini mwangu na sikuwa na muda mwingi, na nikafikiria, Mungu, najua kwamba nina mafundisho tayari kwa swala hilo la wasiwasi, lakini sina muda wa kutosha wa kuyatafuta. Kisha niliingia katika chumba changu ambapo mimi huweka faili za mahubiri yangu mengi pamoja na mafundisho yangu ya zamani, na kulikuwa na muhtasari wa mara mbili. Huwa tunaitayarisha kwa ajili ya mafundisho yangu. Kulikuwa na muhtasari wa mara mbili uliokuwa juu ya draw yangu ya kuweka faili. Kwa sababu fulani nilipata msukumo wa kufungua draw hiyo. Nikaangalia faili ya kwanza, ya pili, na moja ilikuwa inasema wasiwasi na mafadhaiko. Sasa je, niwaambie kitu? Kwa muda wote ambao nimekuwa nikitembea na Mungu, mambo madogo kama hayo wakati mwingine huwa yananisisimua kuliko mambo makubwa. Na nawaambia, kila mmoja wenu anaweza kuwa na maisha kama hayo pamoja na Mungu ikiwa utakubali kujifunza kutambua wakati Mungu anafanya kazi maishani mwako, na uache kusema kwamba mambo hutokea kwa bahati nzuri tu. Ondoa neno bahati kutoka kwenye msamiati wako. Mambo mazuri hayakutokii eti kwa sababu una bahati nzuri, yanakutokea kwa sababu umebarikiwa. Wafilipi 3:10. Kusudi langu kuu ili nimjue yeye, kwamba niweze kuendelea kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na yeye, na nimjue kwa ndani zaidi, niweze kufahamu na kutambua maajabu yake vyema zaidi. Na nitaachia hapo kwa sababu Paulo anaendelea na kuzungumza kuhusu nguvu inayotoka katika kufufuka kwa Yesu. Lakini nataka tu uone kwamba mtume Paulo, ambaye tayari alikuwa ameshaandika sehemu kubwa ya Agano Jipya, bado ni mtu wa Mungu ambaye anaomba kumjua Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kufanya hivyo mara kwa mara. Mungu, nataka kukujua, na nataka kukujua kwa ndani zaidi. Naamini kwamba watu mashuhuri wa Mungu ambao tunasoma habari zao katika Biblia, nafikiri wote walifanya hivyo. Nafikiri Musa alitaka kumjua Mungu. Nafikiri Ibrahimu alitaka kumjua Mungu. Nafikiri Esther na Ruth na watu hao wote tunaosoma habari zao katika Biblia, wote walitaka kumjua Mungu. Usitosheke na ufahamu mdogo ulionao kichwani mwako. Mlilie Mungu ili umjue vyema. Amen. Na huenda baadhi yenu mlikuja hapa usiku wa leo na mkafikiria, unajua nina tatizo fulani na nilitarajia kwamba utanenea tatizo langu. Acha nikwambie kitu, ikiwa unamjua Mungu haitajalisha tatizo lako ni gani. Hata hutahitaji mtu yeyote anenee tatizo lako, kwa sababu Mungu atanenea tatizo lako. Ukimjua Mungu kwa ndani na uwe na uhusiano wa kibinafsi naye, na uanze kutambua wakati Mungu anafanya kazi maishani mwako, na uweze kutambua uwepo wake, na ujue na ujue na ujue na ujue kwamba yuko hai na kwamba anafanya kazi maishani mwako, haijalishi kama unahisi uwepo wake au la, hutahitaji usaidizi kutoka nje, kwa sababu usaidizi unaotaka utakuwa unaishi ndani yako na utajua hivyo. Sasa
Kifungu kimoja kingine, Waefeso 1:17. Na ikiwa wewe ni mbia pamoja nasi, huwa naomba ombi hili juu ya maisha yako mara kwa mara. Hata naweza kusema ni kila siku. Mara nyingine tena, Paulo anaombea kanisa. Daima huwa naomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo wa mambo yaliyofichika na ya siri katika kumjua yeye kwa ndani na kwa karibu. Paulo hakusema naomba kwamba muweze kufahamu jinsi ya kutatua matatizo yenu. Paulo hakusema naomba kwamba muweze kufahamu jinsi ya kutatua matatizo yenu. Paulo hakusema naomba kwamba muweze kupata vitu vyote mnavyotaka. Alisema naomba kwamba mumjue yeye kwa ndani. Kila kitu ambacho tunahitaji kiko ndani yake. Na tukiwa naye, basi tuna kila kitu tunachohitaji. Sasa, moja hapo ya majina ya kwanza tunayo yasikia katika Biblia ni Yahwe. Na kama nilivyosema, majina haya yote yanatumiwa katika Agano la Kale, hayatumiwi katika Agano Jipya. Lakini nafikiri hilo ni jambo la kusisimua, kwa sababu punde tunapoingia katika Agano Jipya, baada ya Yesu kufa na kufufuka kutoka kwa wafu na katupatia jina lake, basi kila kitu tulichojifunza wikendi hii hadi kufikia Jumamosi asubuhi wakati hatimaye tulifikia jina la Yesu, kila kitu kingine kiko katika jina hilo. Basi ni nini hutokea? Mizimu hutetemeka kiasi gani wakati mtu anayejua kwa kweli maana ya jina la Yesu analitamka kwa kinywa chake? Mizimu hutetemeka kiasi gani tunapoamka asubuhi na tunainua mikono yetu juu na tunasema Yesu? Na natumai hii ni kozi ya marudio ya kuwakumbusha jinsi ya kutumia jina la Yesu kwa njia inayofaa, kutamka jina lake, kufahamu kile unachofanya unapoomba kwa jina lake, kutamka jina lake kwa sababu jina lake linamwakilisha yeye mwenyewe. Sasa kuna wakati jina Yahwe halikupaswa kutamkwa kwa sababu halikuwa na vokali. Liliandikwa YHWH. Na Waisraeli walifanya hivyo kwa makusudi kwa sababu walimheshimu Mungu sana kiasi kwamba waliogopa kutamka jina lake. Sasa sitaki kuhimiza mtu yeyote amuogope Mungu kwa njia isiyofaa. Lakini Biblia inasema kwamba tunapaswa kumheshimu Mungu kwa njia kubwa, na kwa maoni yangu nafikiri tunapaswa kufanya hivyo zaidi katika kanisa wakati huu. Na baadhi yenu hata muelewi namaanisha nini nikisema hivyo, kwa sababu mmelelewa katika desturi ya kuona Mungu ni rafiki yenu tu. Sawa? Yeye ni rafiki yetu. Mungu ni rafiki yetu. Na tunapaswa kuwa huru mbele zake. Lakini pia tunapaswa kumheshimu kwa njia kubwa, tumuabudu, tumtii. Amen. Basi Waisraeli hata hawakuweza kutamka jina la Mungu, kisha baadaye waliweka vokali katika jina hilo, na jina hilo linamaanisha, napenda hii, linamaanisha mimi niko. Na majina haya yote nitakayozungumzia yana maana fulani. Yote yanaeleza kitu fulani kuhusu sifa za Mungu ambazo pia wewe unaweza kuwa nazo kama mtu anayemwamini Yesu Kristo. Huu ni ujumbe wenye manufaa sana maishani mwako, kwa sababu kila kupitia mafundisho haya utaona Mungu ni nani na yeye ni nani kwako wewe. Si yeye ni nani kwa mtu mwingine. Hii ni semina ya kujenga imani yako wikendi hii. Imani yako katika Mungu itakuwa thabiti zaidi. Na hii inamaanisha kwamba sehemu kubwa ya hofu yako itatoweka na wasiwasi wako mwingi na mambo mengi yanayokutatiza na kukufadhaisha kila siku yatatoweka. Amen. Na yamkini sitaweza kueleza jambo hili vivyema ili mulielewe, lakini nitajaribu kadri ya uwezo wangu. Kwa sababu fulani neno hilo mimi niko, kila ninapolitamka na kulitafakari huwa nasajabu sana. Wow. Wewe ni nani? Ikiwa njia ya pekee unayoweza kujitambulisha ni kwa kusema mimi niko.
Hivyo tu, niko hapa. Na Musa alipoambiwa aende mbele ya Farao, alikuwa anaogopa kidogo. Na katika Kutoka 3:14 alisema, nitakapofika kwa Farao naye aniulize aliyekutuma jina lake ni nani, nimwambie nini? Hebu tuone Kutoka 3:14 inasema nini. Wikendi hii tutachukua muda kusoma maandiko, kwa hivyo kama utaki kusoma basi uko mahali pasipo kufaa. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Basi nadhani hilo ndilo jambo nitakalosema usiku wa leo. Mimi niko amenituma hapa. Na yeye yuko jinsi alivyo, na atakuwa jinsi atakavyokuwa, na atatekeleza kile atakachotekeleza, na mambo yake hayamhusu mtu yoyote, na hakuna anayeweza kumzuia. Na jinsi alivyo, ikiwa tunajua yeye ni nani, basi hofu yetu itasambaratika na shida zetu kama chembe ya changarawe ndani ya bahari. Baadhi ya watu huishi maisha yao yote wakimkataa Mungu na wakisema mambo yasiyokuwa na maana juu yake. Nakumbuka babangu mwenyewe, na nashukuru kwamba Mungu alimrehemu, lakini babangu mwenyewe ange daima alikuwa na kejeli mtu yote ambaye alimwamini Mungu, na alifikiria kwamba alikuwa anajua mengi sana, lakini hakujua chochote. Na ni dhahiri kwamba alikuwa anaishi kama ibilisi na kuwatendea watu maovu na kunidhulumu na kumtendea mamangu maovu, na hakuwa mwanaume aliyewajibika kabisa. Na angesema, nitaokoka siku moja wakati ambapo nitakuwa tayari kabisa. Nikana kwamba alikuwa na mamlaka ya kumuita Mungu na Mungu aje amkomboe wakati anataka. Na unajua Biblia inasema, sasa nataka mnisikilize, Biblia inasema roho wa Mungu ashinikizwa na damu kila wakati. Na si kwamba nasema huwezi kuokoka wakati wowote, bali nasema kwamba wakati Mungu anakunenea, hupasi kuahirisha uamuzi wako mpaka wakati mwingine. Isije ikawa kwamba muda wako duniani utakuwa umeisha kabla uamue kwamba ni wakati wako wa kumpa Mungu maisha yako. Naamini kwamba Mungu anaponena nasi, tunapaswa kufahamu kwamba hafanyi mchezo. Na tayari Mungu ananena na watu hapa usiku wa leo. Tayari kuna watu ambao wameketi hapa ambao wanajua kwamba uhusiano wao na Mungu hauko thabiti kama unavyotakiwa kuwa. Pengine kuna mtu alikuleta hapa usiku wa leo hukujua kwa nini ulikuja hapa, na Mungu anataka kubadilisha maisha yako kikamilifu. Na nakwambia, ikiwa utafungua moyo wako usiku wa leo na umkaribishe ndani, utakuwa na maisha mazuri.